lakini kwa watu ambao wanatizama na ambao pengine wanachukulia ili swala kirahisi, pengine hii itawafunza jambo. Na sasa hivi kuchukulia mitandao ya kijamii, kila mtu ana TV kwenye kiganja, itawafundisha jambo kwamba hii ni sehemu ambayo vijana wanaipenda, wanaitumia kwa ajili ya kutafuta maisha na wana vipaji. Kwa hiyo wakitoka hapa inabidi wasaidiwe, inabidi mtu mwingine awashike mkono, kwa sababu sio wageni wa mambo, sio kama hawajielewi, especially na wazungumzia wale ambao wanafika mpaka raundi ya mwisho kabla hatujawachagua wale wachache ambao wanaenda kwenye top 50. So wanahitaji msaada, na hii ni platform ambayo inatakiwa ilindwe kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu inatoa ajira kwa vijana wengi tu.